Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendeleza juhudi za kutaka mauaji na uhalifu mwingine uliofanywa kwa miongo kadhaa mashariki mwa nchi hiyo yatambuliwe na jumuiya ya kimataifa kama mauaji ya kimbari. Sambamba na juhudi hizo, majadiliano yanayohusisha wadau mbalimbali yameanza tangu jana Jumatatu mjini Kinshasa kwa lengo la kuzipa msukumo juhudi hizo, huku pia wakilenga kuimarisha usalama kwa kutambua kiini halisi cha mzozo. Ripoti ya mwandishi wa DW mjini Kinshasa Jean-Noel Bamweze inasomwa studioni na Daniel Gakuba. Mamia ya wawakilishi wa makundi mbalimbali ya jamii katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanashiriki katika majadiliano hayo yanayoangazia mizozo ya umwagaji damu na uhalifu mwingine ambavyo vimeiandama sehemu ya mashariki ya nchi hiyo kwa karibu miongo mitatu sasa. Akiazindua majadiliano hayo, Rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi alikadiria kuwa zaidi ya watu milioni 10 tayari wameuawa. Katika mzozo unaoendelea hivi sasa, Rwanda inatuhumiwa kuunga mkono waasi wa AFC M23. Patrick Ifata Makunga, mkurugenzi mkuu wa mfuko wa kitaifa wa fidia kwa waathiriwa wa uhalifu nchini Kongo, FONAREV, ambaye ni mwandalizi mwenza wa majadiliano hayo, anasema uhalifu unaofanyika mashariki mwa nchi yake unakidhi vigezo vya kuitwa mauaji ya kimbari. La barbarie, unyama na ukali wa uhalifu unaofanywa katika nchi yetu unaonyesha kwamba jamii zimekuwa zikilengwa kwa muda mrefu kwa mbinu za kimfumo, ikiwa ni dhahiri kuwa wavamizi wana nia ya kuziondoa na katika baadhi ya matukio kuzihamisha kabisa ili ardhi yao iliyochukuliwa itumiwe kwa shughuli nyingine. Mkurugenzi mkuu huyu wa mfuko wa kitaifa wa fidia kwa waathirika anasisitiza juu ya mikakati iliyotumika katika mzozo huo, ikiwa ni pamoja na ubakaji kama silaha ya kivita. Kwa maoni yake, hoja hizo zinathibitisha kwamba uhalifu katika mashariki ya Kongo sio kitu kingine isipokuwa mauaji ya kimbari na lazima yatambuliwe kama hivyo. Hata hivyo, mtazamo wake huo unapingwa na baadhi ya wataalamu ambao wanakitaja kifungu cha 2 cha mkataba wa Umoja wa Mataifa juu ya mauaji ya kimbari. Kifungu hicho kinasema ili kuitwa mauaji ya kimbari lazima ithibitike kuwa uhalifu uliofanyika ulikuwa na lengo la kuangamiza kabisa ama kufyeka sehemu ya jamii ya kitaifa, kikabila, kidini au kundi jingine kama vile lenye mtazamo fulani wa kisiasa. Mmoja wa wataalamu hao ni Oswald Bafunyembaka, ambaye anasisitiza kuwa hadhi ya uhalifu huo kama mauaji ya kimbari lazima ithibitishwe na tume ya uchunguzi ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa. Baada ya matukio haya ya uhalifu, tume ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa iliundwa kuchunguza kilichotokea na kuamua iwapo mauaji ya kimbari yalifanyika au la. Nijuavyo mimi, hadi leo hakuna tume ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa iliyothibitisha au kukanusha kuwa mauaji ya kimbari yamefanyika nchini Kongo. Mtaalamu huyo anasema uhalifu wa kutisha uliofanywa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hadi sasa unatambuliwa kama uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Daniel Gakuba, asante sana kwa kuitia sauti ripoti hiyo ya Jean-Noel Bamweze. Kenya leo inaadhimisha miaka 10 tangu kutokea shambulio la kigaidi dhidi ya chuo kikuu cha Garissa ambapo wanafunzi 147 waliuawa katika tukio hilo. Maadhimisho ya mauaji hayo yamefanyika katika mji mkuu Nairobi, huku wahanga wakilalamikia serikali kutotimiza ahadi yake ya kuwafidia kutokana na wapendwa wao waliouawa. Muda mfupi uliopita nimezungumza na Kaleche Mwandikwa, mama aliyempoteza mwanawe aliyekuwa anasoma katika chuo kikuu cha Garissa, na kwanza nilimtaka atupe picha kamili ya kilichojiri siku hiyo. Kijana alikuwa shule, kuwa na vita. Nikiwa hapa nikapigiwa simu nikaambiwa Garissa kuna vita imetokea na kuna watoto wameanga. Nikasikia hiyo mwili inaisha nguvu. Tukafuatilia tukakuta kijana wangu alikuwa mmoja wa wale wameuawa. Kutoka hapo tu sijui ni nini imeendelea, kichwa imeruka, akili imeenda mpaka siku ya majizi. Hata saa hii kichwa yangu haikukua sawa vile ilikuwa hapo nyuma. Katika kipindi hiki cha miaka 10 hii ambayo imepita, wewe umeweza vipi kukabiliana na mawazo hayo na mshtuko uliopata kutokana na kisa hicho cha kigaidi ambacho pia mtoto wako aliweza kupoteza maisha? Umenirudisha mbali sana nyuma na ukaniweka mahali sijui niongee nini. Kwa hiyo sababu mimi kwangu hakuna kijana mwingine alikuwa amesoma, huyo peke yake, na nilikuwa namsomesha na shida nyingi sana, kuombaomba, kupiga vibalua. Sasa nimesikia
nimepigwa sana. Tunaendelea tu na kilio. Hata sasa haijaisha sana, lakini Mungu amenitia nguvu. Na nyinyi kama wahanga mnakuwa mnaadhimisha vipi kumbukumbu hii ya tukio hili la kigaidi? Tunakutana huko Nairobi, lakini sababu ya shida hapa na pale nikakosa fare. Nikauliza wakubwa wetu, wakaniambia msichana sababu wako huko Tao anastahili kuenda, na yeye ameenda tayari, anakuanga huko Nairobi. Ni kitu gani ambacho kinakupa matumaini licha ya kuwa ulimpoteza mtoto wako ambaye ndiye alikuwa ni wa pekee ambaye amesoma? Tumaini ni kujua huyu kijana ameniacha, na nikakuwa naelewa serikali vile imetuahidi itatufanyia. Serikali imewasaidia kwa njia yoyote? Unahisi kweli haki imetendeka? Haijatendeka, sababu tumeambiwa tutapewa hii na hii, na hakuna kitu tumepewa. Tunaambiwa tungoje. Tulikuwa tunaendelea na kugojea, sababu tukikaa tunafikiria hakuna kitu, tunangojea. Hiyo mawazo inatupiga sana. Serikali itupatie haki yetu, tupumzike. Wakati wa Manjisi wametupea 1,100 ya kusaidia Manjisi. Sasa kutoka hapo sisi tunakaa watu wa kungojea. Huo mwezi wa 9 tukaambiwa wale wameanga watapewa milioni 10 na wale wako uhai milioni 3, na kutoka siku hiyo tunaendelea na kuzungojea, hatujui ni nini. Sababu tukikaa tunafikiria hakuna kitu, tunangojea. Hiyo mawazo inatupiga sana. Serikali itupatie haki yetu, tupumzike. Wakati wa Manjisi wametupea 1,100 ya kusaidia Manjisi. Sasa kutoka hapo sisi tunakaa watu wa kungojea. Huo mwezi wa 9 tukaambiwa wale wameanga watapewa milioni 10 na wale wako uhai milioni 3, na kutoka siku hiyo tunaendelea na kuzungojea, hatujui ni lini tutapewa. Na kuna mtu kutoka serikalini ambaye amekuja kuwazungumzia kuhusiana na hilo? Sijasikia. Unajua lawyer wetu ndio wanashughulika na hiyo kitu. Alikuwa ni Kalechi Mwandukwa, huyo mama alimpoteza mwanawe katika shambulizi la kigaidi chuo kikuu cha Garissa miaka 10 iliyopita, kama nilivyozungumza naye leo.